Na Muislamu aliye na shaka ayuha alikhwan, bi anna alghina muharram, kwamba nyimbo pamoja na ala zake za nyimbo na aina za nyimbo zote muharram. Hakuna Muislamu aliye na shaka juu ya mambo haya. Yule anayekutilia shaka juu ya mambo haya ni katika wale ambao fi qulubihim marad, katika mioyo yao kuna maradhi. Lakini hamna shaka kabisa fi anna alghina muharram. Na waliyafahamu maneno haya sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardhah, anasema alipokuwa anasoma aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inayosema wa minan nasi, surah Luqman, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudhilla an sabilillah, anasema Abdullah ibn Mas'ud, wallahi alladhi la ilaha illa hu, wallahi alladhi la ilaha ghayru, wallahi alladhi la ilaha ghayru, anaapa mara tatu, yuqsimu billah thalatha marrat. Abdullah ibn Mas'ud ambaye maneno yake anapoyazungumza, wa huwa min kibari sahaba, wa huwa min ulamai sahaba, min afadhili sahaba, ana maneno anayozungumza la yahtaju ila alqasam, hayahitaji kuapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ana haja ya kuapa. Limadha? Liannahu min ahli sidqi wal amana. Lakini yuqsimu billahi azza wa jalla, sio mara moja, si mara mbili, thalatha marrat, yaqul wallahi alladhi la ilaha ghayru lahu alhadith huwa alghina. Lahu alhadith aliyotaja hapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni nyimbo. Maneno haya yanasema Abdullah ibn Mas'ud bi sanadin sahih, nyimbo moja kwa moja. Kwa hivyo si masala ya Muislamu kuwa na wasiwasi au masala ya Muislamu kuwa yuwataraddad, nyimbo yafaa au nyimbo haifai. Hayo mambo yamekatwa kitambo na masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajma'in, Abdullah ibn Abbas wa ghayruhum min as-sahaba kulluhum wat-tabi'un hatta al-a'imma al-kibar al-imam Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa Abu Hanifa kulluhum muttafiqun ala anna al-ghina muharram, bali imam Abu Hanifa ndio katika al-a'imma al-arba'a ambaye kauli yake ndio nzito zaidi katika masala ya ghina, masala ya kusikiliza music. Anasema Muislamu anayesikiliza nyimbo, huyo Muislamu asampuli hiyo, adala yake imeanguka. Sakabat adalatu, adala yake imeanguka Muislamu asampuli hiyo. Kwa hivyo ayu alikhwa, haya si mambo ya Uislamu kujadiliana, yajuz wala ya mayajuz, yasih au la yasih, hadhihi min al-umuri al-maqtu' biha. Hadhihi